Jubilee. Sisi kama Jubilee tuna zaidi ya kula 100,000 katika Kilifi. Na katika hizo kula zetu ni maana kwamba sisi kama Jubilee ndio determining factor ni nani atachukua kiti ya governor, ya ubunge na useneta. Na wale wapinzani wetu ambao wako, tunataka kuwapa hii habari kuwa tutakuwa hapo. Hii vita ya kuelekea mwezi wa 8 haitakuwa vita rahisi, itakuwa kama ile ya Ukraine. Manake tumejiandaa kupambana agani, baharini na nchi kavu. Jubilee sisi tumejipanga na tuko tayari na tutapambana nao mahali popote pale kwenye ground. Kwa hivyo tunataka kusema hii ngoma inakesha. Hii ngoma itakesha. Manake si ya kitoto.